Wakenya wameelezea hisia mseto kufuatia uamuzi wa mahakama ya rufaa kuondoa maagizo kusitisha utekelezaji wa sheria ya fedha mwaka 2023. Wengi ambao walihojiwa na shirika la utangazaji la Kenya KBC walisema hatua hiyo itakuwa na athari kubwa kwa gharama ya maisha ambayo tayari iko juu mno, hasa ikizingatiwa bei ghali ya bidhaa ya vyakula na mafuta. Jua hatuna uwezo, itabidi tuende vile uamuzi koti imeweka uamuzi. Even if you tell a Kenyan that you are going to tax him 65% of his salary and you assure him of education, health and housing, nobody will question. Wajibu watatekeleza hiyo sheria na njia ambayo itafaidi wa Kenya wote katika Jamhuri ya Kenya na kuondoa umaskini na kuleta maendeleo. Koti, ningependa kwanza kupongeza koti kwa hivyo imepitisha hiyo finance bill, juu sasa serikali itaweza kupata pesa ya kutekeleza wajibu yake. Hii koti unaokota, tunakuomba usikubali iende mifuko ya vinara, usikubali iende mifuko ya waragai, usikubali iende mifuko ambayo haifai. Tunakuomba rais wetu, chunga mali ya Wakenya, chunga taxes zetu. Kama mahakama imesema Kenya kwanza itumie hiyo bill vile iko, hatutaiangalia baadaye, hakuna kitu tutaangalia baadaye, hiyo itapita tu hivyo na itaenda hivyo. So saizi ni Mkenya anafaa work hard sana, as in juu serikali imeshatoa hiyo, ninio imeshapatiwa ruhusa ya kufanya kazi na hiyo bill.